Ruto must go. Wewe. Ruto must go. Unakuja kupigia nani kelele hapa? Mr. Nimetenga. Eh? Continue. Sijui leo ametenga nini wenye walisikiza news leo. Sikizeni. Ametenga finance bill ndio ikue bill after 14 days. And that is the truth. Si anadhani sisi ni wajinga. Eh. Hey. Yes. We are lost. Ama niendelee. Point of order, sir. Mr. Point of order. Yes, yes, yes. Member of Parliament, yes. Point of order. Tuendelee ama tusiendelee, tuendelee. Order, order, order. Kanyari, Member of Parliament, TikTok constituency, keep quiet. Mr. Speaker, sir. Yes, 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 Omera. I'm here to address you. Don't address me, I'm your speaker, Omera. Address Ruto. What is the problem? You must go. Munatisha zizi nini? Ruto must go. Hawa nitawakalia ngumu. We don't fear you guys. Siyo ni ujinga ama nini jameni? Wana Ruto zizi si wajinga. Si ni ufala mingi sana. Tuheshimiane. Habana, habana, habana. Sasa huyu Zakayo anataka nini na alisha Twitter criminals? God have mercy. Hello Zakayo. Hello? Yes, Zakayo. Sababu wewe ndio mwenye kuanzisha hii maneno yote. Hapana, mimi sikuanza hiyo maneno. Nilijoin wa Kenya ku reject. Oh, nimekubali tutasaidiana na wewe. Jesus, kusaidiana tena? No, hapana bwana. Majenzi watani unfollow. Wewe acha kunidanganya. Bas, nitapanga utakuja ukule lunch pamoja na mimi. Hii ni maajabu. Mimi sitaki lunch bwana. Lunch kula na Shalini na Recho bibi yako. Ati? Wacha kucheka bwana. Umejua ulishatuita criminals juu ya kuingia parliament. Sasa asiezi kukuamini bwana. Maybe unataka kunisika. No, we fanya hivi. Badala ya kuninunulia lunch, si unitumie hiyo pesa nikule bwana. Habana. Ah, kama utaki basi be ready. Maandamano next tunakuja State House Omera. Sasa nakata simu. Anadhani mimi ni mjinga eti anatudanganya na lunch ndio tusiende State House. Wewe jua tu tunakuja. Tena tutaanza na kitchen kama kawaida venye tulianza na parliament. Dissolve! Dissolve! Dissolve!